tunaomba ulinzi wa mali yetu. Manake ule mzee wa kitendawili aliita watu ya bodaboda wezi. Tunataka kuhakikishia bodaboda hawatanyanyaswa. Manake ule mzee kazi yake ni kujiapisha. Alisema mtumba ni maiti. Tunataka tuhakikishie akishindwa na huyu William Ruto hataenda maandamano kuharibu biashara za mitumba. Tunataka kuhakikishiwa ya kwamba wale wachuuzi mkamba mwenye anauza taya zake, jamii zetu wale wanalima, ya kwamba haso zenu hazitamalizwa na mzee wa kitendawili kupitia maandamano. Na mimi nataka kusema kwa dunia mzima, even the international community, if there is one man ambaye amedemonstrate violence vile tuliona kaunti ya Kisii jana, Raila Odinga chama yako inakulana yenyewe kwa wenyewe. Mumevuja maofisa wa IBC jana ndamu kwa sababu hamtaki kukubaliana that IBC is independent and they can do their job without coming for instruction from ODM. Na mwisho kabisa tuseme hivi, Mheshimiwa William Ruto, hao wakazi wengine wametishiwa. Wanaambiwa wasipopiga kura kwa mlengo fulani watafulishwa kwa mashamba zao. Nataka kuhakikishia katiba yetu imetulinda, na kama hamtaki kuwekwa kwa mitego ya governor wa Mombasa anaitwa Joho, si Raila alisema atamfanya waziri wa mashamba? Simesikia ile pumbavu, yeye ndiye anafanya bosi yenu. Si alisema atawafulisha, atawafukuza mtoke hapa Mpeketoni. Na nyinyi mtaenda kumpigia Raila kura? Kama ni Joho, wacha ikae. Wakati nyinyi mlipigwa hapa Mpeketoni, mimi sikumuona Raila, wala sikumuona Joho, wala sikumuona Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta mara ya mwisho alikuja hapa kuagiza kura. Alirudi kusema asanti? Amerudi ajarudi? Huyu William Ruto umemuona? Na si ni mgwana kabisa. Hata tukimpa kura zetu tutamuona hapa.